Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, COVID-19 imethibitisha umuhimu wa usafiri wa bahari na mchango wa mabaharia. IFAD yawasaidia vijana nchini Tonga kupunguza unene na kupata ajira. Na katika mashinani tutasikia sehemu ya ujumbe wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aliyotuma kwa vijana waliohudhuria mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi uliohitimishwa hii leo Milan, Italia. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 30 mwezi Septemba mwaka 2021, siku ya mwisho kabisa ya mwezi Septemba, siku ya kimataifa ya sekta ya bahari. Mimi ni Arnold Kanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya sekta ya bahari, janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 limethibitisha umuhimu wa bahari na kujitolea kwa mamilioni ya baharia wanaofanya kazi katika sekta hiyo, amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Flora Ndusha na taarifa kamili. Kupitia ujumbe wake wa siku hii, Guterres amesema usafiri wa bahari umeendelea kusafirisha zaidi ya 80% ya biashara duniani, ikiwemo bidhaa muhimu za kitabibu, chakula na bidhaa nyingine za msingi kwa ajili ya kukabiliana na kujikwamua na janga la corona au COVID-19. Lakini maelfu kwa maelfu ya mabaharia wanakabiliwa na mgogoro wa kibinadamu baada ya kukwama baharini kwa muda mrefu, wakishindwa kutoka kwenye meli zao huku mikataba yao ikiongezwa muda zaidi na kusalia melini. Katibu mkuu amesisitiza kwamba hali hiyo inapaswa kushughulikiwa haraka kwa serikali kuwatenga mabaharia kama wahudumu muhimu na kuhakikisha waliokwama baharini wanabadilishwa kwa njia salama, akiongeza kwamba nasisitiza ombi langu kwa serikali kushughulikia shida yao na kuwachagua rasmi mabaharia na wafanyakazi wengine wa baharini kama wafanyakazi muhimu, kuhakikisha mabadiliko ya wafanyakazi kwa njia salama, kutekeleza itifaki zilizowekwa na kuruhusu mabaharia waliokwama kurudishwa nyumbani na wengine kujiunga melini. Maudhui ya mwaka huu ni mabaharia katika kitovu cha usafirishaji siku zijazo, na lengo lake ni kuelimisha kuhusu jukumu muhimu la mabaharia katika biashara duniani na kuongeza ufahamu wa kazi zao. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la masuala ya bahari IMO, janga la COVID-19 mwaka jana limedhihirisha mchango wa mabaharia kama wahudumu muhimu walio mstari wa mbele katika kuhakikisha bidhaa muhimu zinafika kwa wakati pia wa janga la corona na wakati mwingine wowote. Limeongeza kuwa usafiri wa kimataifa kwa njia ya bahari usafirisha zaidi ya 80% ya biashara duniani kwa watu na jamii zao kote duniani. Nchini Tonga, moja ya mataifa ya visiwa vidogo lililoko katika bahari ya Pacific, vijana wanafundishwa stadi ya utengenezaji mitumbwi kama njia mojawapo ya kujipatia kipato, kulinda mazingira na kupunguza unene uliopitiliza au utipwatipwa. Kwa vipi, ungana na Lea Mushi katika simulizi hii. Katika karakana ya utengenezaji wa mitumbwi nchini Tonga, taifa lenye visiwa vidogo 170 na ambapo chakula si mazao yalimwayo nchini humo, bali kwa kiasi kikubwa wanategemea vile vinavyosindikwa, na hivyo kusababisha kuwa moja ya nchi yenye watu wengi tipwatipwa duniani. Taufiki El Zabri ni mkurugenzi mkazi wa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, na anafafanua. Tonga inakabiliwa na viwango vya juu kabisa vya lishe duni na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama unene kupita kiasi na mengi, ambayo yanahusiana na ukosefu wa lishe bora. Eneo la ardhi ni dogo na limeathiriwa na maji ya chumvi, mabadiliko ya tabia ya nchi na ongezeko la idadi ya watu, na kwa hivyo ni muhimu hapa kupata nafasi ya kwenda baharini kuvua samaki. Ili kunufaisha vijana wa Tonga, IFAD ikaamua kuanzisha mradi kwa kushirikiana na serikali pamoja na taasisi ya Mordi Tonga ili kutoa mafunzo stadi ya kutengeneza mitumbwi, wakufunzi wakiwa ni wazee. Kupitia mafunzo, mosi, vijana wanapata nyenzo za uvuvi; pili, stadi ya kupiga makasia zinawaweka kwenye afya njema kwani ni mazoezi; na tatu, samaki watakaovua baharini watawasaidia si tu kupata kipato bali lishe bora, kama anavyoeleza Alipate Sailosi, mkufunzi na kiongozi wa jamii ya Ewa. Kwa sasa watu lazima walipe ili waweze kwenda baharini kwa kutumia boti. Lakini ukiwa na mtumbwi kisha ukapata kifungua kinywa kizuri, hapo kijana atapata nguvu ya kutosha kupiga makasia siku nzima.
Vijana walioanza kunufaika na mradi huu wa IFAD wanashukuru, kama anavyoeleza Okusilama. Anasema, nimejifunza vitu vingi wakati wa mafunzo. Ningependa kuwahimiza vijana wahudhurie kwa sababu hii inaweza kuwa njia ya kuwanufaisha si tu kama wavuvi bali pia kama mafundi. Mradi huo pia unakusudia kuwa hakikisho la upatikanaji wa chakula na kuwa chanzo cha kipato cha ziada kwa familia za Tonga. Punde ni mashinani ambapo tutausikia ujumbe wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa vijana waliokuwa wanahudhuria mkutano wa awali jijini Milan, Italia, kuelekea mkutano wa mazingira COP26 unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi ujao wa Oktoba huko Glasgow, Scotland, Uingereza. Baki nami. Katibu mkuu wa sasa Antonio Guterres alichaguliwa mwaka 2017. Alikuwa wa kwanza kuchaguliwa kupitia mchakato uliohusisha mjadala wa umma na majadiliano. We need to have more women in governments, in the municipalities, in the administration. Aliahidi kufanya kazi kwa ajili ya amani, maendeleo, usawa kijinsia na mageuzi. These complex challenges can only inspire a humble approach. And this requires the Secretary General to maximize the unique convening power of the UN, to redouble efforts for the surge in diplomacy for peace, to foster trust, build confidence, identify areas of convergence, mediate in good faith, and constantly bring people together. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube, habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo, mimi ni Arnold Kanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Yemen, maisha ya ufukara ni dhahiri miongoni mwa wakimbizi wa ndani, ambao hata kwa wale ambao walibahatika kupata vibarua, ajali kazini imeleta madhila na machungu zaidi na kuzidi kutia mashaka mstakabali wa watoto nchini humo, kama anavyosimulia Asumta Masoi. Upepo unavuma katika kambi ya wakimbizi ya Al-Shahid jimboni Al-Muka nchini Yemen. Abdullah Jaber anarejea nyumbani, mkononi ni kile kitakachokuwa mlo wa siku kwa familia yake ya mke na watoto wawili. Analakiwa na mke Warda, na moja kwa moja kifurushi anakipeleka jikoni tayari kwa mapishi. Mazingira ya nyumba yao ni taswira halisi ya ufukara. Abdullah akiwa anacheza na watoto wake, Jaber mwenye umri wa miaka 3 na Goshon binti huyu mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 10, mkewe Warda anaandaa mlo ambao ni viazi mbatata, karoti na biringanya. Kuni ni makaratasi na takataka. Baada ya muda mlo umeiva, na kipaumbele ni binti yao Goshon, huku Jabara akiambulia kiduchu. Bwana Abdullah anasema, awali hali yangu ilikuwa nzuri na niliweza kukimu familia yangu, lakini nilipata ajali kazini na nimefanyiwa upasuaji mkononi, kwa hiyo nimeacha kufanya kazi, hivyo sina kipato. Kuna nyakati mjomba wangu ananitumia fedha. Familia hii ilihamia kambini hapa baada ya mapigano kuwafurusha kutoka jimboni Hudaida. Baba huyu mwenye familia akaendelea na simulizi akisema, nasikitika sana ninapokuwa sina fedha ya kuhudumia binti yangu, na wakati huo huwa natamani dunia ipasuke inimeze. Hata hivyo najitahidi na vile vile na haha kusaka kibarua. Ingawa yuko kwenye machungu, Bwana Abdullah anatumaini akisema, natamani binti yangu Goshon awe na afya njema kama watoto wengine, na pia natumai atapata elimu nzuri siku za usoni. Na sasa ni mashinani tumsikilize katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akituma ujumbe wake kwa vijana waliohudhuria mkutano wa awali wa mabadiliko ya tabia nchi uliohitimishwa hii leo jijini Milan, Italia. Ninashukuru serikali ya Italia kwa kuwapa jukwaa la kimataifa vijana kukutana moja kwa moja na watunga sera. Ninashukuru zaidi ya vijana zaidi ya 400 kwa kuchangia maoni na masuluhisho yenu mapema kabla ya COP26. Mshikamano wenu na shinikizo la kutaka hatua zichukuliwe ni mfano mzuri. Tunahitaji viongozi wa kitaifa kufuata mfano wenu na kuhakikisha matarajio na matokeo tunayohitaji katika COP26 na baadaye. Asante. Thank you.
Shukran Katibu Mkuu Guterres kwa kuwapa moyo vijana ili walinde mazingira kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Basi nami kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini unaweza kupata taarifa zaidi kwa kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu, inafahamika kwa jina la Habari za UN. Halikadhalika tunao ukurasa wetu wa Twitter, tafuta @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda, ninakutakia wakati mwema. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa. Thank you.